Yani unaua. Kaka. Naua manafa. Yewe. Huyu ni Erick Omondi ambaye anawasili. Sasa hivi. Sasa hivi. Coming to the stage is the Queen of Nara herself. Ladies and gentlemen, kiangalia nyuma. So let's welcome them, tafadhali. Let's welcome them, vile inafaa. Karibu sana. All right. Ladies and gentlemen. Nani amevaa black? Kuna mtu amevaa black? Na tulikuwa tunasema ni all white. Nani huyu amevaa black sasa? Lynne. King and Queen. Prince and Princess. Deputy and Deputy Governor. Governor and Deputy Governor. Alright, so courtesy of Nara Africa. Take a picture pale.